Naam, tukiendelea katika lesson yetu ya 6 ama somo letu la 6 katika kipengele cha editing text part 1, tutaangazia katika kitu kinaitwa splitting large paragraph, show or hide paragraph symbol, hard return and na make two paragraph into one. Tukienda moja kwa moja katika barua yetu ile ambayo tutaendelea katika barua yetu ambayo tumeiacha katika lesson iliyopita. Bila kupoteza muda nitaendelea kwa kuandika hapa. Ndio anasema our company comma PC solution comma has been selling computer machines since 2010. We specialized in new and used computer equipment. We also provide carrying and on-site computer support and training. We are devoted to 100% customer satisfaction. Yeah. Tukienda moja kwa moja katika kile ambacho tumekikusudia, tulichosema leo tutaangalia kitu kinaitwa splitting large paragraph. Tukisema kitu splitting large paragraph ni kitendo, kitu splitting ni kuvunja. Kwa maana hiyo tuna paragraph yetu hii kubwa, tunahitaji kuivunja kuifanya katika paragraph mbili. Kwa maana hiyo moja kwa moja mimi nitachukua hii mouse yangu pointer, nitaenda kuiselect katika hii hour, then nitabonyeza enter ili kuenda kwenye paragraph nyingine. Nitabonyeza tab kwa kufanya indentation. Kwa maana hiyo tunakumbuka katika lesson iliyopita tumeangalia kitu kinaitwa tab to indentation. Kwa maana tayari hapa nimesha split paragraph yangu ile iliyokuwa kubwa katika paragraph mbili. Vile vile kuna kitu tunakiita paragraph symbol. Tayari hapo paragraph symbol, tukienda katika tabu yetu hapa ama ribbon yetu katika paragraph, katika home tab, katika group wa paragraph kuna symbol hii, tukihover hapa tutaona imeandikwa show /hide. Kwa maana nikibonyeza hii show plus hide, kuna hizi symbols zinaonyesha, kwa kumaanisha hizi inatuonyeshia paragraph zilizokuwepo katika hii document yetu. Kwa maana hapa paragraph ya kwanza hii tulibonyeza hii enter, hapa pia tulibonyeza enter, hapa tulibonyeza enter. Vile vile kuna dot hizi kwa kumaanisha ni space, na hapa tumeona arrow hii tulibonyeza tab, inamaanisha tumebonyeza tab. Kutaka kuondoa hii paragraph symbol yako, unaenda kwenye paragraph, katika group ya paragraph kwenye home tab, katika ribbon ukibonyeza zile paragraph zako symbol zitaondoka. Vile vile tulisema tutaangalia kitu kinaitwa make two paragraph into one. Kwa mfano tuna hizi paragraph zetu mbili, kwa maana tunataka tuirudishe iwe paragraph moja. Ni simple tu, ni rahisi sana. Kikubwa utaenda kuclick sehemu ile ambayo unataka kuirudisha paragraph yako, kuiondoa. Nitaklik hapa, then nitabonyeza delete. Kwa maana hiyo ile paragraph zangu mbili zitakuwa katika paragrafu moja. Kwa maana nikitaka kurudisha katika hali ya kawaida nitabonyeza enter. Sasa hichi kitendo cha kubonyeza enter hichi ndio tunakiita hard return. Kitendo cha kubonyeza enter kwenda paragraph nyingine ndio tunakiita hard return. Kwa nini hard return? Kikawaida ukibonyeza enter kuna nafasi hapa inaachika hapa kubwa, tayari hapo kwenda kwenye paragraph nyingine. Kwa maana hicho tunakiita hard return. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa soft return. Tofauti ya hard return na soft return ni hard return hapa panakuwa pana nafasi kubwa, ambayo na hard return inafanyika kwa kubonyeza enter,
lakini soft return utofauti wake inakuwa inaacha nafasi ndogo katika kompyuta yako, dokumenti yako, au baina ya paragraph na paragraph. Na soft return unafanyaje? Soft return unabonyeza shift na enter, ndio inafanyika hiyo soft return. Kwa maana tumeona hapa tulibonyeza shift na enter, nafasi iliyojiacha hapa ni tofauti na tukibonyeza enter peke yake, kwa kumaanisha ni hard return. Lakini tunashauriwa tukiwa tunahitaji paragraph katika barua zetu, ni muhimu ama vizuri kubonyeza hard return ili kuacha kidogo nafasi kati ya paragraph na paragraph. Lakini labda ukiwa unaandika heading yako imekuwa ni refu, imepitiliza, yani mistari miwili, unaweza kufanya soft return ili maneno yako yasiachane, kwa vile heading ni yako ni moja. Kwa maana hiyo tumeona hapo tofauti ya hard return na soft return. Natumai umefaidika vya kutosha katika lesson yetu hii, na kuomba usiache kulike na kucomment ili kuweza kutupa maoni yako, nini tuongeze, nini tupunguze. Pia usisahau kusubscribe channel hii ili kuweza kupata update na lesson zote ambazo tunakuwa tunazitoa mara kwa mara. Asante sana kwa kunisikiliza.